So sijui kama tunaendelea na mada ilikuwa inasema kama bana sauti kuja hapa kama tamtoa hapa hiyo. Oh, ndio. Ah. Oso mada ya kwanza ilikuwa inasema kama President Ruto kusema bado apatiwe mwaka moja ndo kupunguza bei bei ya unga ama kuendelea ku manage unga. Alafu ya pili ilikuwa kama out of au cabinet ministers au cabinet 24 kama kuna yule wanabunge wanaona ataperform vizuri, mtu anaweza kuja aseme, na how will hustler fund help hustlers. So kama kuna mtu anaweza kuja kuchangia, floor iko open, mtu anaweza kuja aseme. Mr. President. Okay, thank you, Mr. Speaker. I'm happy. Nikiona debuti wangu pale, na hizi niko ndani ya nyumba, na hizi furaha, hii kitu asubuhi tumewapiga maji. So, before niingie kwa mada, nimesimama president ya bunge ya Jakaranda, na itakuwa willing kwako, kwa sababu wewe ndio unachagua kiongozi. Na utajagua kiongozi aina gani? Tushaona kiongozi. Tuko watu wengi kwa kiwanja. Na mimi pia niko kwa hiyo orodha. Na ile kitu inanifurahisha kwa hii bunge, ama watu wanafurahi pia venye umesikia tunaangaliwa mpaka kule South Africa. Mtu anasimama hapa badala alete agenda ya kusaidia bunge, anasema ukanga hajasoma. Sasa ukanga hajasoma. Na wewe umesoma. Tuko wapi? So tukikuja hapa tuliseme ya kwamba wale masparandi ambao tumesimama na wao, jaribu kuandika manifesto. Okanga hajasoma na amekuingiza tumbo joto. Ukiota ni Okanga, ukitembea ni Okanga, ukifanya ni Okanga. So suachane na mwenye hajasoma. Wewe ulete manifesto yako na mimi pia nikuje na yangu, na tupatane kwa box. Wenye William Samoei Ruto alikuwa anasema tupatane kwa box. Na asubuhi na mapema nitakupeleka nyumbani. Nitaingia kwa mada. Hii mambo ya William Samoei Ruto kusema ya kwamba apewe mwaka mmoja ndio atimize mambo ya unga. Unajua Wakenya si wajinga. Wakenya wamesoma. Na kando na kusoma wamezaliwa na akili yao. Personally. Mzungu alileta kizungu simbo. Use common sense. Hii hata ufai kwenda kwa shule ndio uongee hiyo. Hiyo ni kitu ya kuongea tu. Hiyo sio lazima mwalimu akufundishe ndio ukuja hapa kuongea. Hiyo ni kitu hiko. Use common sense. Alafu anasema ya kwamba before you talk, think twice. So hakuna venye mtu atakuja alikuwa kwa kampeni yake akisema mzuri ya kwamba yeye kama William Samoei Ruto amejipanga, na akatuambia mzuri, wale watu wa UDM ka hapa mlituambia hapa mzuri, William Samoei Ruto ameweka 100 billion, ameweka 50 billion na akaweka 10 billion na akawekea mahasola 20 billion. Kwani hizi 20 billion zimekuliwa na siku moja? Hii pesa tulikuwa tunajua Ruto ako na mashine ya kutengeneza pesa, ili atatengeneza kuja atuletea inue uchumi. Na akasema mzuri bottom up, itoke juu ikipanda. Kwa hivyo William Samoei Ruto kukuja kwa media tena kusema tutumpe mwaka moja
wewe utakuwa wapi hiyo mwaka moja? Utakuwa umekufa njaa? Atunangojea Ruto ateremshe unga mwaka mmoja na yeye anakula state house. Na unaona venye wanaonyeshwa kwa media wa kilamba mpaka masahani. Hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo pesa yenye Ruto anaandaa chakula. Watu wanaenda kusherekea huko mpaka miguna amejisahau. Inatoka wapi? Na wanatumia lot of money. Ruto William Samoei Ruto amekuwa rais ambaye ni rais celeb. Safari yake ya kwanza alienda kuzika Queen Elizabeth, akatoka huko sijua akaenda wapi, akatoka huko akaenda Uganda, akatoka Uganda kwanza alienda sijui Tanzania, Somalia hapa ama Ethiopia, alitoka Ethiopia akalandi Uganda, akatoka Uganda akalandi hapa Tanzania. Ati ile kitu Ruto ya maana ametufanyia, kwa hiyo kufanya kazi ya selebu, akatunyang'anya kazi yetu maselebu, ati ni kwenda hapa Tanzania kupinga Raila mitungi ya gas. My friend, niliwaambia Raila ni ndovu, na uwezi bishana na ndovu kukunia, utararuka mkundu. Raila Molo Dinga anatengeneza hizo magasi. Afrika mzima, East Africa, yeye ndiye anasupply. Ile yuko ndani yeye hataki kuhusika. Yeye anahusika na mitungi. So William Ruto, ile kitu anajaribu kufanya, ati nikupiga Raila na kupiga Uhuru Muigai Kenyatta, kusema ati maziwa itoke Uganda, ikiingia Kenya. Tuko na ngombe, Raila peke yake, ile zile ngombe zake, tunaweza kunywa maziwa Kenya mzima. Ako na ngombe mingi sana. Kwa hivyo, William Samoei Ruto, awache uongo. William Samoei Ruto, awache uongo. Kwa sababu gani? Hata gazeti ilisema ya kwamba wamenyima William Samoei Ruto pesa kwa sababu hakuna upinzani. Na saa hii hakuna mwenye ananunua gazeti kwa sababu baba ako nje. Hakuna mwenye anaoje news kwa sababu kiongozi wa news ako nje. Investor mkubwa ako nje. Ndio unaona Ruto anakuja kwa media kusema atumunipee mwaka moja abembeleze Raila akuje kwa serikali. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, enough is enough. Imefika mwisho, kufa makanga, kufa driver. Atuwezi kuwa tunaumia kwa every election, ati wanategemea Raila Amolo Odinga, ataenda haki handshake, warani serikali. Iyo, mimi kama Nuru Malobo Kanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Horera Ward, I cannot allow. Siezi alau vitu kama hizo. Kwa sababu gani? Mtu wa UDA akikula mchanga, Wazimio tutakula mawe. Na ndio wananchi wapate adabu ya kwamba Raila Amolo Odinga ameng'ang'ania hii kiti kwa miaka 25, alikuwa anataka nini? Wewe ambao unabishana na Raila Amolo Odinga ati ameanguka, uko na nini na Raila ako na nini? Raila ndio huyo amepanda chopa, ameenda India. Kwa akili yako yenye umesoma, unasema ati ameenda kutibiwa. Wewe ndio daktari umempima ukajua ni mgonjwa. Raila ameenda starehe, ameenda outing, ameenda kufanyiwa massage. Ameenda kufanyiwa massage. Ndio mwili yake rudi sawa. Kwa hivyo William Samoei Ruto awache uongo. Awache porojo. Na Wakenya muachane na kukubaliana na porojo. Hatutaumia tu tunangojea mwaka mmoja. Hatuwezi. Ruto atufanyie kazi. Alienda huko US na wakina Sudi wenye hawajui kuandika insha, wakatumia 200 million. Walikuwa naenda kufanya nini? Walienda nini? Alafu hii mambo, hii mjadala ya mwisho,
ya hustle ya fund. My friend, utangojea. Ulisikia Ruto akikuambia nini? Akikupea pesa usipolita, usipolipa, fungwa. Hakuna pesa ya bure. Yeye mwenyewe alisema. Na anakuambia ati amekutoa kwa fuliza. Wapi? Wapi? Wachaneni na porojo. Mambo ya hustle ya fund. Hata uliza hapa wale watu wa UDO wamekaukia hapa midomo sahi wanalia. Hawana chakula. Hata wenyewe wameanza kusema yenyewe, mimi natembeanga kule town. Wananiambia Okanga bwana piga sauti. Huyu jamaa ukipiga sauti utatusaidia. Hatukuwa tunatarajia Ruto ataingia kwa ofisi na atuweke venye ametuweka sahi. Hata lanji kukula ni shida. Hata kukunywa chai ni shida. Ni venye wamejikaza tu hapa wengine. Wamepunguza malongi mpaka wanafungia kamba. Nandu, angalia watu wa UDA. Angalia wale watu wa UDA waka hapa. Kama utamuona kama ametaki in, ukuja nikupe mbao. Angalia. Hawawezi taki in kwa sababu hawana viuno wa kutaki in.